kaka na wakati mwingine tena kuwaletea new product kasa cho Tel Aviv Driving School. Naambia tuko na Tel Aviv online training ambayo ni computer school. Unaingia pale una login. Unaingia pale kwa simu yako unaenda kwa Play Google Play Store. Unaenda una download app ya Tel Aviv Driving School. Ukishafanya hiyo maneno yote unaingia una register na bila shaka unalipa fee yako online. Utaitishwa kitambulisho yako peke yake ambapo utaweza kulipa fee yako kwa 15 na paybill number ni 157171. Unaingia pale unajiwasilisha, unajisajili kama mwanafunzi wa the computer training college ambaye ni courtesy of Tel Aviv Driving School. Vile vile unaweza pia kusoma driving school online, unajifunza kuendesha gari online. Utaingia basi bila shaka pale pale ndani ya mtandao ama simu yako, unaingia katika Google Play Store, una download Tel Aviv Driving School. Unaenda pale unajisajili kama mwanafunzi wa shule ya Tel Aviv Driving School, na bila shaka hapo hapo unaingia, unaitishwa kitambulisho yako, unaweka majina yako kamili, alafu bila shaka watakuitisha ama utaitishwa kulipa fees. Kama ni computer packages, 7 of them tunalipisha, 8 of them tunalipisha 3,000 peke yake. Na unahitajika kulipa only 40%, na 40% ya 3,000 ni 800 peke yake. Hiyo ni lingine, nilipa mdogo mdogo. Ukiingia class pale, unajifundisha kusoma computer. Vile vile, kama ni mtu wa pikipiki, unataka kusoma online, na unataka kusoma online, unaingia pale katika mtandao wako. Vile vile, unarudia, kuna download Tel Aviv Driving School app. Alafu kisha download hiyo Tel Aviv Driving School app, unaenda pale unajisajili kama mwanafunzi wa kusoma pikipiki, kuendesha pikipiki ama driving online. Alafu bila shaka ukishajisajili unaingia pale ndani ya mtandao wako wa simu, unaingia unaweka namba yako ya kitambulisho, majina yako kamili, na bila shaka unajisajili. Unafaa kulipa shilingi 5,000, lakini kwa sasa ambaye ni hofa, tunakuletea hofa, bonge la ofa, ikiwa ni courtesy of Tel Aviv Driving School, tunakupatia ofa. Unafaa ulipe shilingi 4,500 peke yake for the next 3 months, ambapo nao unajipatia license ya kwako. Bila shaka usicheze mbali, manake nasikia Matiang'i analeta shinda barabarani. Usijihatarishe maisha ya wewe na wenzako pale barabarani, kuja ujipatie insurance ya PSV, courtesy of Esmark Insurance Company. Insurance ambayo tunakujali majirani yako, na ukiwa na shilingi kutoka shilingi 3,500 hadi shilingi 9,000, tunakupatia insurance cover ambayo kwa kweli wewe ukija ofisini kwetu pale Maua Kangeta na vile vile Kiengo, na bila shaka unaweza ingia katika mitandao yetu ukapiga simu. Na bila shaka hizi kikaratasi kina namba ya simu 0713, unaweza piga hiyo namba ukaelezewa mengi na mengine kuweza kuhusiana na insurance cover yetu. Na nakwambia tunakujali wewe kama mkaaji wetu, tunakujali siku zote. Basi bila shaka tuko na pia trucking company ndani yetu, ndani ya Tel Aviv Driving School. Hii ni trucking company ambayo inakujali wewe mkaaji wa pikipiki. Wewe unaye uko na pikipiki yako, unaogopa ibiwe, unakuja unaweka ile tracking device ndani ya pikipiki yako. Lakini hii ni coming soon, mwezi wa 8, mwezi wa 4 wa 6 hivi June, tutakuwa tunakulaunchia product nzuri kabisa, ikiwa ni Tel Aviv device ama Tel Aviv tracking device ambayo itakuwa inayoko katika gari lako, katika pikipiki yako. Lakini hayo tutakuwa tunakuletea muda si muda. Lakini in the meantime, my DJ, one and only DJ 2018 best DJ Meru County, man. He never disappoints. His Excellency DJ Gala Dream.